Unaweza kuandika JavaScript kwa kutumia JavaScript text editor tofauti kama vile Visual Studio Code, Sublime Text, Notepad++ na Atom. Lakini katika hii course tutatumia Visual Studio Code ambayo unaweza download kupitia code.visualstudio.com. Visual Studio Code ni editor ambayo ni free, ni nyepesi, nikimaanisha kwamba sio nzito kwenye kuload mafaili, kufungua project na kadhalika. Na hiyo ni ukilinganisha na text editor nyingine. Kitu kingine tunachotakiwa kuwa nacho ni Node ambayo tunaidownload kupitia nodejs.org. Kimsingi si lazima tuwe na Node ili kurun JavaScript code. Tunaweza kurun JavaScript code kwa kutumia tu browser, lakini sasa tunahitaji Node ili kuweza kuinstall package mbalimbali za JavaScript katika project zetu, kama vile ambavyo nitakuelekeza katika video zinazofuata. Sasa ili kuwa kiprofessional zaidi, tutengeneze folder hapa kwenye desktop, tuliite projects, halafu ndani yake tuwe na folder jingine tuliite JS codes. Baada ya hapo ningependa uwe na hii Visual Studio Code pamoja na hii folder vyote kwa pamoja kwenye screen yako. Kisha drag hili folder katika VS Code, kisha tengeneza file jipya uliite index.html. Kwa hiyo tutakuwa na hizi Visual Studio Code pamoja na ili folder zikiwa side by side kama hivi, alafu ukidrag hili folder ukaliachia juu ya VS Code, moja kwa moja VS Code italifungua hilo folder na utakuwa na uwezo sasa wa ku right click na kutengeneza file jipya ndani ya VS Code. Ndani ya hili file utaandika alama ya mshangao, kisha ubonyeze enter. Alama hii inatumika kama kifupi cha kuandika ile HTML template. Na niseme tu kwamba haya tumejifunza sana katika kozi ya HTML, na kama ni jambo geni kwako, basi ni vizuri zaidi kuanza na ile kozi kwanza ndipo uje uendelee na hii. Nitaomba sasa uclick hii alama ya extensions na uinstall extension inayoitwa Live Server. Na ziko nyingi, lakini chukua hii ambayo imeandikwa Retweak Day, huyu ndio developer wa hiyo extension, kwa ajili ya kurefresh mabadiliko tunayoyafanya kwenye code moja kwa moja kwenye browser, pasipo sisi kwenda manually ku refresh ile browser, itakuwa inajirefresh yenyewe. Sasa baada ya kuinstall hii extension, right click juu ya hili file hapa, uchague Open with Live Server. Baada ya kufanya hivyo, Live Server italifungua file letu la index.html katika browser, na kama tukiandika salamu kutoka Vastlabs ndani ya h1 element, tutaona mabadiliko yakitokea moja kwa moja kwenye browser. Naona hapa tumemaliza kuandaa mazingira tutakayoyatumia kuandika code. Katika video inayofuata utaandika program yako ya kwanza ya JavaScript. Asante.